Hi guys. Hey. Mimi napenda niwape ka video kangu kadogo tu. Kadogo tu sio kakubwa sana. We. Mko vye? Hapa niko nje. We. Naona watu wanaenda. Na mdomo wangu nakauka yenu we. Hey, napenda niwapatie ka video hapa kadogo we. Jana niliona video pale we. Jana haona video ndugu yangu we. Hey. Jana niliona video. Ogabe na alikuwa live ku YouTube yake. Wa ndugu. Hey, nurumie. Hapa ni jua anyway. Na nafika kwa kazi yangu. Inabidi tu nipate aka video kadogo. Kweli. Hey. Ogabe na alikuwa live. Ku TV yake sijui ni YouTube. Bandugu. Anakamata telefone. Anaanza kuita watu. Bandugu utita. Eh? Mbona hauna haya? Eh? Unawazaga watu wote wa wana wote yuko sawa wewe. Eh? Kweli utita. Mtoto ya president. Ule haiko friend, haiko rafiki wa president tena. Ruto mwenye unasikia? Haiko friend wa Ruto tena, ni mtoto wa Ruto. He? President alinyangura buteta mpaka Amerika. Sasa wewe unakamata telefoni yako kabisa na akili yako. Unaita butita. Kwa kuye kukazi ya sexual. Andu hivi vitu vinawezekana? Mtoto ya presidenti. Eh? Akuye kufanya kazi ya seksi. Kushinda na kisi wanamuke. Kushinda na papasa wanamuke. Ako ubina. Unatulaga kushusha wanaume kweli. Unawazaga wanaume wote yuko sawe. Hey. Mimi nilisikia hatu na umeshi jina. Kweli nilisirika. Sivadanganya. Na demu wa Facebook njongo bibi yako hizi boyfriend wako. Na demu wa Facebook alisirika. Mimi najua. Na alisirika. Chuku kamata nemu ya butita. Butita. Unamujitu na mwambia. Ngwengu watu nesite ngo go for sexy. Mimi na bikoro kusexy. Siweze kubikoro ngo my woman ngo date. Ile ni kutisha unafundisha watoto yako sexy. Unafundisha watu nini? Kushini unakisa kila mwanamuke. Unapapasa kila mwanamuke. Kuka vitu nafundisha pale. Eh, mnurumia mina chwake hapa nijua mingi. Mnaona na sweti gisi nafanana na sura yangu niko saa krize. Kweli. Unakamata telefone. Unaita ngo butita. Kukazi ya seksi. Butita kweli ukamwangalia. Iko mwanaume wa kushinda na papasa wanamuke. Butita kweli ukamwangalia. Iko mwanamume wa kushinda na kisi mwanamke. He? Wa kushinda na panda hesti. Wa kushinda na panda mapikipiki. Hiyo ni voso ya butita. Wewe uko mkubwa lakini kazi yako ni sex, ni tofauti na butita. Kazi yako ni nyashi na nyashi. Sasa unakamata telefone yako. Please. Kamba uko na telefone ya butita. Juu ya kuna mharibishia jina. President akuye kumuchukia awaze ni sexuele. Please, futa namba yake broke. Au butita kuboroke. Naona? Butita siyo mtu wa kukoro kuvitu za upuzi. Eh? Siyo kukoro kumwambia ngukuye tufanya kampuni ya sexy. Eh? Hiyo ni kampuni ya sexy. Au demu wa Facebook hakuambia. Mimi nafikiri. Hiyo ni kampuni ya sexy unafanya, sio kutafuta wanawake. Hapana. Ni kampuni ya sexy. Mnashinda mbarabara kumago kisana. Mnashinda mnakula mahoteli kukisana. Hiyo sio. Hiyo sio kazi, hiyo ni kampuni ya sex. Sasa unakamata namba ya butita. Muboroke please, butita. Boroka ugao binu. Muboroki. Anakamata sima na kuita ngo kufanya kampani ya sexy. Kwa my woman ngo kutafuta mwanamke.
Putita alikwambia natafutia mwanamke mkampuni ya sexy. Anu, ugao bina akili yako. Wewe unakomalia bure tu. Unakomalia bure kweli. Mimi nasemeshaga kweli. Mimi unichukie msinichukie. Mimi nasemeshaga kweli. Na demo ya Facebook mimi nawaza ishanijua. Kitu kibaya nakisema hivyo hivyo. Kitu kizuri nakisema hivyo hivyo. Hakuna kukwepesha. Mimi sikwepeshe. Ah. Sikwepeshe. Ndio kesi Mungu inaumba hivyo hivyo. Na bwana yangu ananijua na watoto wangu wananijua. Sikwepeshe. Mtoto kafanya mbaya hivi ni mbaya hivi hivi ni mbaya. Bwana yangu hivyo hivyo. Sasa wewe Obinani, sawa mtu naweza kuambia. Ngo nipatie mtoto wako nipatie maadili. Hivi mimi nikwambie mtoto kwanza mimi watoto yangu. Ndio maana watoto wako sijaona wanacheza na watoto wengine. Juu hizo familia zinaogopa. Baka kupatia watoto babo. Watoto wako watafundisha tabia ya mbaya. Ogabe na usemeshe kweli. Au na huyo demo wa Facebook akwambie. Demo wa Facebook usimwana mke. Baba yake siko na rafiki karibu batatu sijui ba nne. Sasa demo wa Facebook aisha wahi kukisi baba yake hivyo. Mtoto fie. Mtoto fie tu akaeneza miaka ngapi? Miaka 3 4. Eba baba yake kumukisi. Mudomoni. Huyo mwanaume iko sexual haiko mwanaume. Mtoto fie. Nayo kaise yeye. Ni kwanza kusalimiana. Sasa zile za nini za barasta. Lakini fie. Fie ni kitu kingine. Fie ni kitu kingine. Wewe sasa hawa watoto yako. Mtu anakuona vyenye unafanyiza hawa watoto. Atakupa mtoto yake wewe gisi unafikiri. Haviwezekane. Ndugu yangu akale usinigonge. Usinigonge. Usinigonge ba ndugu na sugarea kampuni yangu natumika. Ha! Sasa ufikirie wewe Obina. Hizo video unatumaga ku YouTube. Kwanza mimi nafikiria hawa watoto hawana wazazi. Ona gari zinaniuzi leo. Hawa watoto kweli biko na wazazi kweli? Mtoto mwenye iko na mzazi. Ya huyo fie wako tu mdogo huyo amusha sijui kisi mnamuita. Huyo anaongeaga saa mwanamke iko saa mlisha mpita yemo ndani. Mimi nasemesaga kweli tu hawa watoto ya Obina haiko watoto tena. Watoto mtoto mfie. Alishapita miaka 10. Wewe baba yako unamlalia mumaziwa. Unamuhagisa bibi yako, unamukisi kisi mara 3 kufuatisha. Pa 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 mara 3. Mtaisha pitisha miaka 10. Huko namfunza nini? Ndamfunza sexy. Bandu kwana mke musikie hii video yangu. Wewe mwanamke kwenye yuko, nisamehe. Comment kwa hii video. Mtoto fie. Bandugu, kuko mabafie wa mingi. Bana kuwaga na mimba na miko na miaka 9. Miaka 9 tu. Mimi niko na mdogo yangu. Bana mita Faida. Faida libeba mimba na miaka 8. 8. Hiyo mimba hata mama hakujua hata. Mimba katoka wapi? Hakuna mtu alijua. Hiyo mimba hospitali baliitoa ile ile kugangalia miaka 8 tu. Naye mtoto wa miaka 9 yeye akabeba mimba na izaa. Unaona? Mdogo wangu akunifuata mara 3. Alibeba mimba na miaka 8. Hiyo mimba mama kahangaika mimba katolewa. Sasa wewe Obina au watoto yako hakuna mtoto yuko chini ya miaka 6. Hakuna. Aba watoto vyenye nabafanyizia. Kamba hautembee wawarare. Nikusema wabwana wengine watawachezea. Ujitayarisha kukua na mamimba tofauti. Julisha batita kila kitu. Banachezea.
nani yako. Wanachezea mbo yako. Ize tu ize. Wanairalia, wanaigusa, wanakuchanua ndevu. Mtoto anakupiga makisi ya kufatanisha tatu, ine, tano. Jitayarishe. Kamba wewe unatupa inje, ukatujuu zenye nafanya. Misi wana uko baba yabo. Ni vitu vya kutisha. Mtoto alishapita miaka 10. Anakuchezea ndevu. Anakupiga makisi huku na huku tano ya kufatanisha. Ndio maana mimi sisemage demo ya Facebook hakupendi. Juu demo ya Facebook kamba naangalia hivyo vitendo. Na demo ya Facebook alikomana na mama yake, na baba yake, na wadogo yake, na wakubwa yake. Aliona gisi baba libalea, mama kabalea. Sasa demo ya Facebook naye kamba nakupenda. Anajitayarisha kuya mwa hiyo familia yako. Sanaona ni kuhangaika. Kwanza mwanamke wewe bina utaoa hapo. Mwanamke utaoa hapo. Ajitayarishe. Biko wanamke wangapi? Biko wanamke waine. Munyumba. Bibi yako gitandana na kukisi. Unashuka mgitandu, unafika kumurango. Wanakukisi, wanakukisi, unawangukia mumaziu, unawakisi, unawapiga makisi, unawapiga makisi. Wanaanza kukuchanua ndevu. Wanachoka bibi yako na anakuja kuchanua. Mungu wangu, munihurumie. Munihurumie. Mimi nasemeka kila siku. Demu asesibuku afokasi kubusiness. Asifokasi kutafuta bwana hapa. Bwana mke wowote. Ataingia kuboma ya ubina. Ajue biko wanamke wangapi? Waine. Wanamke simu naona vyenye binafangu. Wabina nafangu. Tia bale batoto. Bale batoto mnaona bingali batoto tena. Pale hakuna mutoto. Zile kisi zenye tu anawapiga. Hata mutoto haiko maraya. Zile makisi zenye tu zinachemusha wale watoto. Naona. Zinachemusha wale watoto. Sasa yale makisi anawapiga. Sasa ule fiye wako. Walisha pitisha miaka 10. Wale ya fiye wake. Walisha pitisha miaka 10 banduku. Sasa kamupiga yale makisi usiku miku wawiri mkitanda. Munaona saa moya wanalaga pamoja. Mutoto ishapitisha miaka 10. Ule mutoto sijui nani Lora. Lora alishapitisha miaka 7. Kamba Lora iko na miaka kidogo ni miaka 8. Analala na baba yake. Na munaona makisi anamupiga. Munaona gisi ananyangura na papasa kiuno. Sasa zile makisi. Ile busuku wakafika mkitanda wanalala pamoja. Anaanza kumupika zile makisa na mupika kukamera. Sasa, kisa na mupika kukamera vile. Sasa wakarala pamoja busuku wiku ae. Mkua muna tifikiria. Awa batoto uyo bwana isha baharibisha. Awa batoto banaishi sawe nye habana bazazi. Juu kweli mtoto iko na muzazi. Mtoto wa miaka 8, mtoto wa miaka 11, 12, mtoto wa miaka 13, umupige makisi ku kamera na busiku ulale pamoja na yeye na uoneshe ku kamera unalala na yeye. Sasa yenye minapitika baga kamera ni vitu gani? Mkuwa mnatifikiria banduku? Vitu vinapitika ngachile gitanda. Baga kamera ni vitu. Ni vitu vyae bandugu. Muni hurumie. Yale makisi. Nisha bambia guys. Mutoto wa miaka 8 fia na zaraga. Mutoto wa miaka 9 fia na zaraga. Sasa wale watoto ya ubina. Mujifikirie. Kabiko na wazazi yao. Baba yaba na nyangura na papasa kiuno. Anabangukia mahage na makisi. Sasa baga kamera busiku. Mufate video. Kuko ma video anapigaga wanalara pamoja. Sasa zengi minapitika makile kitanda. Munabijua. Munabijua.
makisi ya vile ku kamera. Sasa baga kamera, be quiet. Munihurumie. Niko najiendea ku kazi. Demo wa Facebook ujitayarishi. Apo kaenda pale tuwe mko banamke wangapi? Waine. Kengine cha pili. Ogaji heshimu. Usiku na haribu jina za watu. Unanyangura simu tu unaita oga nani butita. Ngwa kuya ngo kujiunga ngo na kampuni ya sexy. Unaonaga ngo mauhuman. Kora kampuni ya sexy. Mwase kukoro ngo. Ngo hivi ngo tunatafuta ngo bwana mwingine. Ngo kutafutia mwanaume. Ngo hivi ngo minyo kana vida mbizi na bachi. Hero jiheshimu. Kamba haupendi kujiheshimu. Tulisha haribika anyway. Bitenu nafangiza ya wale batoto. Na Mungu nayo hararaki. Mtoto fiwa miaka mnanu na mpiga makisi vile. Mtoto wa miaka 11, 12 mnapiga na makisi. Anakuchanua ndevu kwa baba yake. Anakupiga makisi kabisa. Shaka 100 time. Zenye vinapitika mule mkitanda mnalala nabo nana na vijua. Muni hurumie. Temu wa Facebook. Ujitayarisha kambo isha penda. Lakini hapa ni wanamuke bangapi. Na usienu na wazi unabakuta. Muko baine. Kisa ujiheshimu. Hiyo namba ya butita hatu uko nayo. Ivute msimu yako au iboroki. Au demu wa Facebook adusaidie. Aiboroki. Usiku unaita wanaume wa kujiheshimu. Batoto ya president. President anatumia akili yake. Ananyangua bwana mzima mpaka Amerika. Kumufanizia connection. Una mwita ngo kuzi jwane ngo na kampuni ya sexy. Unaona mtoto ya president anakosa mwanamke. Ule butita siyo friend ya president Moige. Ni mtoto wa president. Lakini unanyangua simu yako tu. Na akili yako mbovu ya makalio. Akili yako huko nayo tu ni ya makalio. Ni ya mkuma. Hakuna akili nyingine wewe ogao bina huko nayo. Demu wa Facebook kuna hiko pala na jua. Hakuna akili nyingine ogao bina huko nayo. Akili yake ni nyashi na kuma. Basi. Kila mwanamke ni huyu. Naona hiko na nyashi. Anaenda naye. Hivyo tunjua akili hiko nayo. Sasa naanza kugeuza butita. Ngakuye ajoni kampuni ya sexy. Koma. Joni watoto yako. Benyu ulisha haribisha. Unashinda mnakisana kuma kamera. Joni wadogo yako wale ba moshi ba nini. Joni yeo. Acha kuita jina ya mtu wa kujiheshimu ku internet. Ngawutite. Ngakamu joni ngakampuni ya sexy. Ngaya my human. Hauna senea. Call your family John. Not people respect yourself. You call them to come join sex. Muni hurumie. Guys, subscribe to my channel YouTube. Jana nilisirika sana. Kora marafiki yako. Pana butita. Unaharibisha jina ya mtu ku internet. Unamukora join na kampuni ya sex. Kwa my human. Stupid. Muni hurumie. Tugambia watu wako wa join. Tulisha wafundisha kazi. Bauli, sunasinda kuna bauliza. Watakuambia bwana wanatafuta na yebo. Tukambia tunatafuta. Hi, timana, this. Kila kitu ulisha wafunza. Kila kitu ulisha fanya. Joni na watoto yako marastaka. Bandugu minga sirikaka nika msurubule. Horop. No dani mo igeni. Koro butita. Tell him. John, you company, my human sex company. Respect butita. You continue how to give president. You think president know what you behave? You think president can know what you behave? President, watch what you done every day for video for you try it. President, watch what you speaking kwa your TV yako kwa YouTube. He know you well. So this call to you call about Twitter, you tell him, go come join my human. You think president you know what this video, my human, you kiss, go papasa matako nini. All the president see.
So you need this Koro Nemo Butita for president? You need your president Butita also is sexual the same you. Coma. Hey.